mchezo umemalizika baina ya BCM 3 na BCM 2, na BCM 2 ameweza kupata ushindi wa goli 2-1. Nipo na captain wa BCM 3 ajaribu kuelezea jumla ya mchezo ulikuwaje, na je, nini kinafuata baada ya hapa? Kwanza ongea na pole. Asante sana. Mchezo mnao mpoteza mchezo usiku wa leo, unazungumziaje mchezo kwa jumla? Mchezo ulikuwa mzuri na tulijiandaa vizuri, sema tu game plan haikufanya kazi. Wenzetu wamejiandaa vizuri zaidi, wamekuja kipindi cha kwanza wameshinda, tumejaribu kurudisha kipindi cha pili lakini imeshindikana, game ikaisha hivyo. Mchezo unaonekana kuwa na kasi na lakini rafu nyingi zinatokea. Nini kinafanya mchezo kuwa na kasi kama itofautia na michezo mingine iliyopita? Yaani hii ni kama dabi, na kila siku kama wapinzani wetu, na ndio inavyokuaga. Yani mwaka wa tatu anakuwa ni mpinzani na mwaka wa pili, kwa hiyo inakuaga hivyo. Ndio maana mechi imekuwa ngumu sana, mechi imekuwa na kasi, mechi imekuwa nguvu nyingi imetumika, rafu nyingi, kadi nyingi kama ulivyoona, ndio inakuaga hivyo. Ni kama dabi tu. Umepoteza mchezo leo, unawaambia nini mashabiki wa BCM 3? BCM 2 watulie, BCM 3 watulie, watulie, wanajua kabisa kwamba mechi zijazo hizo tashinda. Kizuri ni tupo kwenye top, tuko nafasi ya kwanza, tumepoteza mchezo wa leo lakini tupo on top na tutajiandaa mechi zijazo. Hongera na pole kwa mchezo wa leo. Asante. Tupo na captain wa BCM 2 na hapa anaelezea kwa kidogo jinsi mchezo ulivyoenda pamoja na kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya wapinzani wao wa jadi BCM 3. Kwanza hongera. Asante sana, nashukuru sana kwa ajili ya mchezo huu. Cha kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza. Tunashukuru sana, tumeweza kwenda kuanza kwa maombi katika game hii na pia tumeweza kumaliza kwa maombi katika game hii. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ushindi huu. Mchezo ulikuwa na tempo kubwa, nini kinasababisha hiki? Mchezo ulikuwa na tempo kubwa kwa sababu ukicheki BCM 3 ni timu nzuri sana, ni timu yenye uwezo mkubwa sana na wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mchezo of course ulikuwa na pressure. Ulikuwa na pressure kubwa. Pamoja na ushindi mliopata. Naona kipindi cha pili kama game plan yenu ilifeli kwa sababu mlikuwa mnaelemewa sana. Nini kilipungua? Kipindi cha pili game of course tulielemewa kwa sababu kwanza kuna wenzetu ambao walipata majeraha. Kwa hiyo katuforce sisi wengine kurudi nyuma. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaelemewa kwa sababu timu zote inaporudi nyuma lazima mpinzani akushambulie sana. Baada ya ushindi huu unawaambia nini mashabiki wenu wa BCM 2 kwa sababu leo wamejitokeza kwa wingi tofautisha na mechi zingine zilizopita? Nini unawaambia? Anachowaambia mashabiki, kwanza nawashukuru sana kwa ajili ya support yao. Wameweza kutusupport toka game ya kwanza ilipokuwa tulipoteza, lakini wameendelea kutuamini na pia wachezaji wangu nimeendelea kuwaamini, na ndio maana tumefanya kazi nzuri sana, tumejituma mpaka tumeweza kupata ushindi huu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na mashabiki kwa ujumla. Pia katika nusu finali siku ya Jumatano, nini mnawaambia wapinzani wenu? Tunachowaambia wapinzani wajipange kwa sababu sisi wenyewe tuko vizuri, ilikuwa ni swala tu la muda. Tuko vizuri, majeruhi wetu wamerudi, wachezaji wengine pia wamerudi. Kwa hiyo tutapambana kuweza kushinda kwa sababu malengo yetu si ni ushindi na kuchukua kombe, na tutachukua kombe kwa jina la Yesu. Shukrani sana. Hayo ilikuwa ni maongezi kwa ufupi tu na captain wa BCM 2 akijaribu kuelezea zidi mchezo ulivyoenda siku ya leo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Hakuna majeruhi yote makubwa yapatikana.